Mtazamaji, kuna ujumbe Gathoni wa Wamuchomba ameshia kupitia ukurasa wake wa kijamii wa Twitter akimuunga mkono Rais William Samoei Ruto kuhusu maneno ambayo aliyazungumza kuhusu CS wake hapo jana. Kama vile unaona hapo kwa screen, mtazamaji, Gathoni wa Wamuchomba anasema kwamba President Ruto is right. His CS should spend time to listen to the ground. Currently they need to listen to coffee farmers, but some hand politicians, they may not get the language of the ground. Anyway, wakuje ground. Mtazamaji, Gathoni wa Wamuchomba anasema kwamba hawa CS wa Rais William Samoei Ruto wanafaa kwenda ground wasikilize jinsi ambavyo wananchi wanasema, kwa sababu na matatizo mengi huko ground ambayo yanafaa kusikilizwa. Na jana ulisikia Rais William Samoei Ruto akisema kwamba kuna baadhi ya waziri wake ambao yeye anajua mambo mengi kuhusu yeye, kuhusu hao waziri wake, kuhusu hiyo wameweza kusimamia. Kwa hivyo wakawaambia kwamba ni vizuri waende ground waweze kusikiliza jinsi ambavyo watu wanasema, ndio wawe na data.